Hiya! Basi! Githurai hamjambo! Githurai hamjambo! Mambo! Mambo! Ebu nione kwa mikono mambo! Aya! Wangwana watu wa Githurai. Kwanza mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Asanteni sana kwa kutungojea. Na mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nilikuja hapa kwenu na Mheshimiwa Rais tukaomba kura zenu. Mukawa wangwana mukatupatia kura zenu. Mimi nataka niwaambie hivi. Ile ahadi zote. Mambo ya soko. Munajua soko inaendelea kujengwa. Pia tuliwaahidi mambo ya maji. Si ni kweli? Saa hizi tunajenga damu kubwa hapa ya Karemeno. Mimi nataka niwaambie watu wa Githurai. Ile ahadi yote mimi na Mheshimiwa Rais tuliahidi, mimi nitahakikisha ya kwamba hiyo ahadi yote tumetumiza. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka tukubaliane hivi. Mwaka ujao tunaunda serikali nyingine. Ni kweli ama si kweli? Na tunasema hivi, hiyo serikali tunaunda mwaka ujao, kazi ya reli tumetengeneza, mabarabara tumetengeneza, sitima tumeunganisha, kazi ambayo imebaki ni kazi ya vijana wengi ambao hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya bili ambayo imebaki ni wafanyabiashara wengi wadogo. Wanasukumana na wheelbarrow. Wanasukumana na mkokoteni. Wanaangaishwa na jua. Wanaangaishwa na mvua. Wanakimbizwa na Shylock. Hawa wafanyabiashara imefika siku yao pia wainuliwe. Tunaelewana watu wa Githurai? Ndugu wakana tebu, mimi nawaambia hivi, hiyo serikali ya mwaka ujao itakuwa ni serikali ya mahasla. Na ndio tumesema mwaka ujao hatuwezi kukubali ati tuongee mambo ya viongozi, ati tupange mambo ya vyeo, ati tupange mambo ya mlamalaka. Tunasema mwaka ujao tunaanza na yule jobless kwanza apate kazi, na yule biashara yake ni ndogo tumpatie pesa kwa sako ama kwa cooperative, biashara yake tuinue ikuje juu. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mnasikia tunasema mambo ni bottom up. Tunaelewana? Mi nataka nikubaliane na nyinyi watu wa Githurai. Mnasema tubadilishe katiba, viongozi wakawane vyeo na mamlaka. Eh? Hiyo hapana. Ya kwanza tubadilishe uchumi. Mwenye hana kazi apate kazi. Yule biashara yake ni ndogo apandishe biashara yake. Mkulima mwenye anahangaika asaidike. Tunakubaliana? So mnaniambia ya kwamba mwaka ujao kazi ya kubadilisha katiba ingoje. Kazi ya mamlaka ingoje. Kazi ya vyeo ingoje.
tuanze kwanza na yule ambaye hana kazi. Alafu tukuje kwa mfanyi biashara wa mkokoteni na wheelbarrow na mama mboga. Tumekubaliana. Ebu nione wala wanasema tunakubaliana. Sasa Githurai. Githurai. Simunajua wadosi wengi wamekusanyana. Ati wanatupangia. Mimi nawaambia hawa wadosi, nyinyi pangeni. Lakini hii Hustler Nation tumeshaamua. Tunaunda serikali ya mahasla mwaka ujao. Nasikizeni marafiki zangu. Wengi wa hawa watu wanasema ati mimi nachochea watu wadogo. Mimi nawauliza, nikisema yule ambaye hana kazi atafutiwe kazi kwanza, hiyo ni uchochezi? Nikisema mama mboga na ule wa mkokoteni ashughulikiwe, atafutiwe mahali ya kufanya biashara, atafutiwe bila atapata pesa ya kufanya biashara, hiyo ni uchochezi? Sijui kama tunaelewana. Tunasema hivi, mwaka ujao tunaanza na mwananchi wa kawaida. Viongozi wangoje. Mwaka ujao tunaanza na kazi ya mwananchi. Wacha vyeo ingoje. Mwaka ujao tunaanza na msaada wa mfanyibiashara na mkulima. Mambo ya mamlaka ingoje. Kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote bwana. Ala, ama ni aje? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tunakubaliana? Wacha mimi niwaulize. Watu wa Githurai. Mimi nawauliza, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Si mimi nilisimama na yeye? Si mimi nilisimama na yeye? Sasa makosa iko wapi? Leo nimesema jameni, vile nilisimama na Uhuru Kenyatta, wacha nisimame na mtu wa boda boda. Wacha nisimame na mama mboga. Wacha nisimame na yule hana kazi. Makosa iko wapi jameni, watu wa Githurai? Kuna makosa? Hapana, hapana. No. Sijui kama tumekubaliana. Sasa simu najua Uhuru Kenyatta anaenda retire mwaka ujao. Nyinyi kwa maoni yenu, kwa maoni yenu, ule jamaa wa kitendawili anajua mahali ya kuanzia hiyo kazi? Anajua? Mimi nauliza nyinyi, mwaka ujao itakuwa ni kitendawili ama itakuwa ni hasla? Itakuwa ni kitendawili ama hasla? Ebu nione wala wanasema ni hasla. Bas.